Mfuatiliaji wetu wa Open Media, nikwambie kwamba bado jaramba linaendelea kuhakikisha kwamba la kuletea yale yote yanayoendelea hapa kwenye mabanda ya maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma kwenye viwanja vya Dr. John Malichela. Sasa tayari hatua zangu zimefika mpaka kwenye banda la Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hapa tuna mengi ya kujifunza kwenye takwimu. Kama naweza nikakukumbusha kidogo namna takwimu ama namna teknolojia inavyotumika kwenye mchango wa takwimu ya mchango wa shughuli za kiuchumi katika pato la taifa. Takwimu za hapa zinaonyesha sekta ya kilimo ina mchango wa 24.3, pamoja na sekta ya ujenzi mchango wake ni 11.9. Yote haya tutayapata hapa, nami ndiyo mwongozaji wako. Nitahakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa viwanja vya Nane Nane. Sasa tunaye mkurugenzi wa sensa, ana mengi ya kuzungumza. Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ushiriki wetu kwenye maonyesho ya Nane Nane ni wa msingi sana. Tunaitumia hii kama fursa kubwa ya kuleta huduma karibu kwa wananchi. Tunaitumia kama fursa ya kutoa elimu kwa wananchi, wawekezaji, serikali na wadau wengine, namna ya kutumia takwimu katika kupanga mipango ya maendeleo. Kwa mfano, huwa tunafanya tafiti za kilimo ambapo takwimu hizi kwa mwananchi wa kawaida tu, kwa mfano, zinamwezesha kufahamu aina ya mazao yanayozalishwa katika maeneo yapi ya Tanzania. Lakini mfanyabiashara, takwimu hizo zitamwezesha kufahamu ni uzalishaji upi, ni mikoa ipi inayozalisha aina gani ya mazao kwa kiwango kikubwa. Na hii inakuwa ni fursa sasa, kama tunavyofahamu kiuchumi, uzalishaji unavyokuwa mkubwa ina maana kwamba supply ikiwa kubwa hata bei zinakuwa ni affordable. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani takwimu tunazozizalisha zinawezesha mwananchi wa kawaida, zinawezesha wafanyabiashara, wawekezaji pamoja na serikali katika kupanga na kutekeleza mipango yake ya maendeleo. Si hayo tu, bali meneja wa takwimu za kilimo naye alikuwa nayo ya kuzungumza. 94% wanakula nafaka. Ni kweli, utafiti tuliofanya ndo unaonyesha hivyo, na ni kwa miaka kadhaa. Ina range kuanzia mwaka 2018 sawa mpaka 25, ina range 90 mpaka 94, tena inaongezeka. Hii inaonyesha tabia za ulaji wetu wa Tanzania. Tunajua tunavyosema nafaka inahusisha kuanzia mahindi, mchele, viazi, zile chipsi tunazokula, zote hizi nafaka. Kwa hii ndo hali uhalisia wa tabia za ulaji za Watanzania, na tofauti haionyeshi kubwa sana kati ya mijini na vijijini. Yaani wote tuna tabia sawa kwenye upande wa ulaji wa nafaka. Na ungana pia na mwenyeji wangu mwingine, nimekwambia bado niko sana hapa kuhakikisha kwamba nakuletea yale yote ambayo yanapatikana ndani ya banda hili la Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Sasa nakutana tena na mwenyeji wangu. Bwana, habari yako? Salama, karibu. Uko vizuri? Niko vizuri kabisa. Nashukuru sana. Watazamaji wangependa kukufahamu majina yako pamoja na cheo chako. Sawa, kwa majina naitwa Frank Mzalendo Ezekiel kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ni mdadisi. Karibuni katika banda letu Nane Nane ambao tunajishughulisha, tuna takwimu mbalimbali kama takwimu za mazao, takwimu za vilimo na vile vile takwimu za kijamii. Karibuni sana. Sawa. Kwa hiyo mambo ambayo mmetuandalia ili mtazamaji akija hapa na mwananchi anakuja atakutana nayo kwenye banda hili hasa kwenye sekta yako. Okay. Kama nilivyosema awali, hapa tuna takwimu za kilimo na mifugo, ambako hapa tutaona mazao ya nafaka, tutaona mazao ya biashara na tutaona mazao ya mafuta ya mboga ambayo yanatumika nyumbani kila siku. Kwa mfano kama hapo tuna mazao ya nafaka kama vile mahindi, mchele, ngano, mtama. Vile vile tuna mazao hayo yasiyokuwa na nafaka, kuna mihogo, kuna maharage, kuna ndizi, kuna viazi, na vile vile tuna mazao ya biashara ambao kama tuna pamba hapo, tuna kahawa na kadhalika. Alafu vile vile tunakuja kuangalia upande wa shughuli za kilimo, mifugo zinavyochangia. Kilimo, mifugo zinachangia 24% katika pato la taifa, na zaidi ya 54.5 ya population yetu ya mwaka 2022 ambao tulipata watu jumla milioni 61 wameengage katika kilimo, zaidi ya 54.4. Mimi naitwa Ramadhani Kalinga, nafanya kazi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, idara ya takwimu za kilimo
kama mtakwimu. Nawakaribisha wananchi wote, mtavofika 8/8 mtembelee banda la Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambalo linapatikana kwenye banda la Wizara ya Fedha. Ukifika katika banda letu utapata takwimu mbalimbali unazohitaji. Kama unavyofahamu, kila siku mtu anatumia takwimu bila kujua. Kwa hiyo kuna takwimu zingine ulikuwa unahisi hii taarifa ndapata wapi? Kumbe sisi tunazo. Mfuatiliaji wetu, kama ulivyokwisha kusikia hapo, namna takwimu zinavyopanda kwenye sekta mbalimbali, haya yote huyapati sehemu nyingine zaidi ya kwenye banda la maonyesho ya 8/8 ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tumeona vitu vingi sana ukitoa takwimu, bali namna matumizi ya teknolojia yanavyotumika kwenye Ofisi ya Takwimu ya Taifa. Sasa hayo ni machache tu kwenye mabanda yote ya maonyesho. Bado nipo mtembezi wako hapa kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata yote yanayoendelea kutokea kwenye mabanda haya. Mimi naitwa Joseph Julius Guntako. Hii ni Open Media, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pamoja na ule mtandao wa Thread. Mpaka wakati mwingine.